takiwa kutotumia nguvu zaidi wakati wanapokabiliana na wananchi, huku wananchi wakihimizwa kufuata sheria ili kuzuia makabiliano na polisi. Huu ulikuwa wito kutoka kwa maafisa polisi waliostaafu kutoka kaunti ya Kirinyaga, ambao wametaka raia na polisi kuwa na uwiano mwafaka, hasa wakati huu nchi imekumbwa na maandamano. Kufahamisha wananchi ya kwamba wale ambao saa hii ni mapolisi ama ni maofisa wa polisi, wao wote ni watoto wetu na wanafanya kazi kwa niaba yetu sisi wote, na tuwapee heshima na tuwatii na tutii sheria, ndio tuweze kuwa na nchi ambayo iko na utulivu, na wao pia wafanye kazi kulingana na sheria, wasije wakadhulumu wazazi wao ama watoto wao, na tusije sote tukawa tumeumizana. Kwa hivyo tuheshimiane.